Naambia babu yangu kuhusu kisa cha bwana mmoja anaendesha gari kwenye barabara nyembamba ambayo magari mawili hayawezi kupishana. Mbele kidogo anakutana na gari jingine, dereva wake ni mwanamke. Huyo bwana akaweka gari kando kidogo na kufungua kioo, akamwambia yule mwanamke, ng'ombe. Yule mwanamke naye akamrudishia huyu bwana, umbwa hii, akamwongezea kwenda huko. Kila mtu akaendelea na safari yake, lakini kwa hasira alizokuwa nazo yule mwanamke akaondoka kwa mwendo wa kasi, vurr, akaenda zake. Kufika mbele kuna kona na mteremko, akapatana na kundi la ng'ombe wamejaa barabarani. Akajaribu kufunga breki, ghafla akapoteza mwelekeo akapinduka. Aliumia lakini sio sana, angalau gari lake lilibondeka bondeka. Na ndipo hapo akakumbuka alipoambiwa ng'ombe na yule bwana haikuwa matusi, ila alikuwa anamuonya kwamba mbele kuna ng'ombe. Ya tafakari hayo.